So you are 30? Yes. 40. So yes. When did you meet? How many years ago? 7. Wow. So wait, so you are 23? Yeah. And 23. He was 33. He was 33. Yeah. 30 na 40. 10 years. Where? Na mimi na mtu tumeachana na moja. We met in church. You met in church? Yeah. Oh. Yes. Oh. I used to sing in church. Uh-huh. Praise and worship. Uh-huh. Yeah. So that Sunday, remember, I was singing in church. Mm. So Bishop akasema, penye umesimama, let me say how he said. Hari oroga mete, roga maogeithia doikumi kumahau. So penye uko, yes. Sima, enda ukisalimiana. Mm. So alikuja akisalimiana, penye tulimit, hapo katikati, akaniambia, hi Magi, I love the way you sing, hata napenda kuimba, unaendanga studio, na nikanisa katikati. Nikawambia, hey, lakini this is not the time, acha tukitoka church, pale nje, tutaongea. So after church, ndivyo tuliongea, tuka exchange numbers. Asi unajua pale church pia mafisi ni wengi. Na sometimes umepata ile opportunity to one. Bishop amesema salimia watu kadhaa. Na unajua kisire kitu kidogo hivi, wezi jua tapito na nani. Sindo maana nilichangamka mapema mapema. Pia si unajua tu vita ya malayo na mafisi. Si malayo lazima pia. Eh. Yes. Nikamwambia naendanga studio Monday, Wednesday and Friday. So it was on a Sunday. Monday lazima mwanana. Nikamwambia sana Monday tutapatana. But sasa as soon as nilifika home alikuwa ashaanza kunitext. Yes, like you're pretty, you're beautiful, I would love to know you more. So that Monday, tukapatana. Tukua tumemi nikitoka job, nikuwa nenda jioni. Nikitoka job 5, anipik tuende. Na saizo ananipik na. Na nduthi. But he's such a gentleman, he's so romantic. Alishuka, kaniinua juu. Can you fix up katikati yao? Ukaisha. Ukaona haya. Huyu anamweza. So that Monday, tukaenda studio. Fortunately ama unfortunately, teacher wetu anatufunzanga kuimba na keyboard. That day tukapata keyboard imeharibika. Thank you God. Teacher akasema, now you guys cannot practice without a keyboard. You go home tuonane kesho. Tukaambiana si nimetoka job mapema. Na wewe umetoka job mapema. So tuwezi enda home mapema. Tuende mahali tukae chini tukunywa chai tuongee 1 2 3. Yes. So that was the first date. Yes. Yoni Monday. Na sasa unasikia vile unaiput vizuri. Twende mahali tukunywe chai. Ndio tungeenda tukunywe kitu kingine. Sisi ni watu wa kani. Kweli? Tukaenda tukakunywa supu. Ali hit the nail on the head. Akakwambia? Akaniambia, akaniuliza kama ana date. Nikamwambia yeye. Oh, you had a boyfriend? Yes. Wewe ulikuwa kabaya. Alininyang'anya. Yeye alininyang'anya kwa mtu. So I was dating, nikamwambia yes. Akaniambia yeye akaniambia her date but au nataka kusettle but ameni notice. So mimi kenye nilifanya si niliachana na huyo. The thing is kuna spark. Let me just finish just a minute. It's okay. There's a spark. The spark part. There's a spark that you feel kwa mtu wako. Well, yeah. Mtu wako utamjua from the word go. There's a spark I felt with him that I never felt somewhere else. And I was like, I want to try this. I would risk to leave the other person to try this.